Hi guys, welcome back to my channel. My name is Masnet. In this video today, we are going to unbox and full review TECNO POP4AIR. Also niko na Infinix Hot 10 na niko na free gift ya Infinix Hot 10. Infinix Hot 10. Ukinunua Infinix Hot 10 inakuja na free headphone. Kwa hivyo kila mahali utaenda kununua Infinix Hot 10, hakikisha umepewa free headphone, kwa sababu hii ni gift yako. Mahali utanunua Infinix Hot 10 unapewa free headphone, na uhakikishe umepewa free headphone, kwa sababu most of seller huaga wanangoa headphone, wanakuzia simu peke yake. Also niko na ka gift hapa. Aka gift akaja toka kwa Tecno ama kwa Infinix, ni aka kametoka kwa Moas Electronic. Na aka nitapea one of my subscriber. Kama wewe ni subscriber wangu, kenye nataka uniandikie uandike a positive comment, na nitakutumia aka kabrutu mpaka mahali yuko. Kama wewe ni mgeni kwa hii channel yangu, na kuomba tafadhali subscribe, kwa sababu kusubscribe ni free. We are going to start with Infinix Hot 10. Infinix Hot 10 wameupdate kutoka kwa Infinix Hot 9. Sasa wameleta Infinix Hot 10, na Infinix Hot 10 wameupdate mpaka internal memory, battery yake, kwa sababu Infinix Hot 9 ilikuwa na 4000 mAh. Sasa Infinix Hot 10 iko na 5200 mAh. Kwa internal battery ni kubwa, kwa hivyo ukienda kucheza game itaisha haraka. Alafu wameupdate games, kwa sababu wanasema ni G70 speed ya game wameupdate, kwa sababu ni G70, kwa hivyo inaenda more speed, na ukicheza game haitakuwa moto na huku nyuma. Unajua most of phone ukicheza game inakuwa moto kwa screen, ama inakuwa moto nyuma ya simu. Hii haitakuwa moto kwa sababu wameupdate, na battery wameweka kubwa, kwa hivyo itakuwa na speed ya juu. Another thing wameupdate camera, wanasema ni quad-core camera. Alafu flash ni quad-core, bado flash ni 4. Kwa hivyo ukipiga picha inakuwa very clear, na kama wewe ni mtu wa YouTube bado unaweza itumia kama kamera. Kwa hivyo sio lazima ununue kamera. Ukinunua Infinix Hot 10 ni more clear na iko na speed. Kama unacheza game iko na speed ya juu. Another thing, resolution ya kioo, screen resolution inakuwa very clear, kwa sababu ni 720 by 1640. Kwa hivyo ni very clear, ni full HD. Another thing wameupdate network ni 4G, na bado ina support 3G na 2G. Android ni 10, na front camera wameupdate bado ni 8 megapixel with dual flash. Kwa hivyo iko na flash mbili, ukipiga camera iko na dual flash. Na processor yake kama venye nimekwambia, processor ni G70. Kwa hivyo ukicheza game ni more faster na iko na speed ya juu. Kwa hivyo kama unataka kununua simu, ununue Infinix. Sasa tufungue TECNO POP4AIR tuone nini iko ndani ya TECNO POP4AIR. Ya TECNO POP4AIR. Ukifungua ndani ya TECNO POP4AIR unakuta simu yenyewe. Iko na kamera mbili nyuma. Acha tufungue. TECNO POP4AIR iko na 12+1 warranty card. Iko na plastic case, sio silicone, ni ya plastic. Iko na charger ya 2 pin, lakini ni fast charging, ni 5V 2 amperes, kwa hivyo ina charge very fast. Iko na serial number, na serial number nimesema weka vizuri serial number, kwa sababu itakusaidia kutafuta simu yako ukitupa. Also iko na USB cable, na ni data cable pia, na iko na earphone. Iko na earphones. Hakuna kitu kingine ndani ya box. TECNO POP4AIR
bado imeupdateiwa kutoka kwa Tecno POP4, na Tecno POP4AIR iko na speed ya juu, na bado bei yake si kali, bei yake iko chini kwa sababu unaipata na kuanzia 8,000 hapo, na Android yake ni 10. Internal memory iko na 16 GB na 1 GB room. Also resolution ya kioo ni wanasema ni 540 by 1200, na bado ni full HD, na upana wa kioo, size ya screen ni 6.5. Tecno POP4AIR internal battery iko na 5000 mAh, kwa hivyo iko na betri kubwa, kwa hivyo inaweka moto, na iko na fingerprint, na bado iko na fingerprint, na back camera iko na 13 megapixel, na front camera iko na 5 megapixel. Kwa hivyo unataka simu nzuri, unaweza nunua 64 GB internal memory, 3 GB ROM, ni wanasema ni 16 GB plus 1 GB ROM. Sasa chaguo ni lako, unaweza chagua moja kati ya hizi. Thanks once again for watching my video, na kama wewe ni mgeni kwa hii channel, tafadhali subscribe hapo, kwa sababu kusubscribe ni free. See you for the next one. Thank you.